mnanikumbusha zile 6 za jana zile. Sana kwa nashinda kujizuia kucheka. Basi tuanze huko. Tuanze kwenye 6 basi. Tuanze kwenye 6. Tuanze kwenye 6 basi. Bana, leo tuko hapa Temeke, kata ya Sandali, Temeke Mikoroshini, kwenye kituo cha Madinat Munawwar. Na kilichotuleta hapa sisi ni jamii ama jumuiya ama wanafunzi waliosoma shule ya sekondari ya Kirinjiko ambayo iko wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Shule yetu inatimiza miaka 25 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2000, na mwaka huu tunatimiza miaka 25. Kwenye kutimiza miaka 25 ambayo ni robo karne, tukasema hili jambo lisipite hivi hivi. Lazima tufanye jambo sisi kama wanafunzi wa Kirinjiko. Na jambo pekee ambalo tumepanga kufanya ni kufanya maadhimisho ambayo yatafanyika tarehe 19 shuleni kwetu Same pale Kirinjiko. Tunafanya maadhimisho haya kwa sababu nyingi. Moja wapo ni wana Kirinjiko kwanza kukutana. Maana baada tangu tumemaliza shule tumepoteana. Kila mtu yupo kwenye mpango wake. Inawezekana mnakutana lakini ni kwa magnitude ndogo, yani mmoja wawili. Kwa hiyo tukasema tukutane wote kama jamii ya Kirinjiko kwa ajili ya kukumbuka yale ambayo tuliwahi kuyafanya huko nyuma. Lakini vile vile tukutane ili tufanye tathmini ya shule yetu. Shule yetu imetoka wapi, inakwenda wapi? Kwenye miaka 25 shule inaweza ikadumaa ama inaweza ikakua. Sasa mtajuaje kama imedumaa ama imekua? Ni mpaka mkutane mfanye hiyo tathmini. Kwa hiyo tukasema tukutane Kirinjiko ili tukafanye tathmini ya pamoja. Tuiangalie shule yetu inapiga hatua ama imedumaa, na kama imedumaa sababu ni zipi, na kama inapiga hatua tufanye kitu gani shule yetu iendelee kuwa bora zaidi. Kwenye miaka 2000 ulikuwa ukizungumzia shule bora ya sekondari ya Kiislamu, Kirinjiko ilikuwa ni moja wapo. Na ilikuwa ukizungumzia shule bora kwa ukanda wa Kilimanjaro ama kaskazini, Kirinjiko ilikuwa ni moja wapo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye maadhimisho haya ili kwenda kufanya hiyo tathmini. Je, Kirinjiko bado ipo kwenye ubora wake ule? Lakini wale wote ambao tumepita katika shule ile, ni kwa namna gani tunaweza kwa pamoja kuisaidia shule yetu? Tunataka kuiona Kirinjiko ikiendelea kuwa bora na kuwa imara kwa miaka 25 inayokuja. Miaka 25 hii tunakwenda kutengeneza msingi. Tutakaporudi tena watakaokuwa hai, mimi nitakuwa walete tayari watakaokuwa hai hata kama nitakuwepo nitakuwa mzee. Sababu sasa hivi nina 30 na ukichukua 25 nitakuwa mzee namna hii. Kwenda msumbufu kama wale wazee. Nitakuwa sina mkutano mingi. Utakuwa na vipengele kama wale wazee. Lazima. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza msingi ili miaka 25 inayokuja Kirinjiko yetu iendelee kuwa imara na kuwa bora. Kwa hiyo tukasema tufanye hilo jambo. Sasa tunapoenda kwenye maadhimisho ya miaka 25 ya Kirinjiko, tunafanya kitu gani sasa? Build up. Unaelewa Tumechukua ile mipango. Unapokuwa na mechi ya kimataifa unakuwa na hamasa hapa. Sijui umeelewa? Ni copy and paste. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye miaka 25 ya Kirinjiko tarehe 19 ya mwezi wa 4, tunafanyaje hapa? Tunakuwa na mfululizo wa matukio haya kwa ajili ya kutengeneza hamasa na kuiambia jamii kwamba jumuiya ya Kirinjiko iko very active. Kwa leo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Wana Kirinjiko kutoka maeneo mbalimbali wamekuja kwa ajili ya kuja kufanikisha jambo hilo. Na kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wana Kirinjiko wote ambao wamekuja hapa hii leo Madinat Munawwar kuja kushiriki kwa pamoja zoezi la kutoa msaada kwa watoto yatima. Tunafahamu wameacha vitu vyao vingi, lakini kwa sababu ya Uislamu wao na kwa sababu ya shule yao
wakasema wacha tukajumuike wana Kirinjiko kwenda kuwapa futari watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa yule yoyote ambaye amechangia fedha, amechangia muda wake, tunawapongeza na tunawashukuru kwa moyo wao wa kujitoa. Na jambo ambalo liko mbele yetu hivi sasa ni kuendelea kukusanya nauli kwa ajili ya wanakirinjiko kuhudhuria maadhimisho yetu ya miaka 25. Kwa upande wa Dar es Salaam tumeandaa usafiri wa pamoja na tumeandaa usafiri wa aina mbili. Kuna Costa ambayo ina bei yake ni shilingi 70,000, lakini kuna basi VIP ambayo ni shilingi 100,000. VIP. Weke sawa hiyo. Ambao ukikaa unanyoosha miguu namna hii kama uko sebuleni. Ni shilingi 100,000. Alafu kuna Costa ya shilingi 70,000. Hiyo kama unaenda kuzika. Lakini bora umefika Kirinjiko. Bora umefika Kirinjiko. Yaani fanya kuliko ukakosa, fanya unaloweza uweze kufika Kirinjiko. Lakini kwa upande wa Mwanza pia na kwenyewe kuna wanafunzi wengi. Na kwenye vile kuna usafiri wa pamoja ni 130,000 mpaka Kirinjiko. Hiyo ni kwa basi la VIP. Lakini kwa usafiri wa Costa ni shilingi 90,000. Kwa mikoa mingine Dodoma pamoja na Morogoro unaweza wewe mwenyewe tu ukajiorganize wako mwenyewe na ukahudhuria jambo hili. Jambo la msingi ni kila mwana Kirinjiko anatakiwa kuhudhuria maadhimisho haya. Ni muhimu kwa sababu tunakwenda kutengeneza msingi muhimu kwa mustakabali wa shule yetu. Hii taasisi itakuja kutunufaisha sisi wenyewe baadaye, kwa maana tunakuwa na sehemu sahihi ya kupeleka watoto wetu. Tumeshaanza kupata watoto. Kwa hiyo wanapofikia muda wa kusoma unakuwa hauwazi. Tayari unakuwa na sehemu ambayo ni imara kwa ajili ya kumpeleka mtoto wako. Utampelekaje mtoto wako hapo kama haujatengeneza misingi imara ya kuwapeleka watoto wako? Kwa hiyo ni muhimu sana kila mwana Kirinjiko kuhudhuria kwenda kuadhimisha miaka 25 ya shule yetu pendwa ya Kirinjiko Islamic Secondary School. Maswali tafadhali? Watoto mwapeleka kwanza kilichofanyika hapa. Watoto tarehe wapeleka. Bado wataenda sekondari. Primary ndakaniishi nao kidogo. Walielia kufanyika hapa kuelekea maadhimisho kitaongeza nini? Ni kwanza hili ni jambo kubwa sana ambalo tumelifanya hapa. Kwanza linampendeza Mwenyezi Mungu. Kumbuka hii ni sadaka. Na unawapa wale watu wenye uhitaji wa moja kwa moja. Watoto wetu hapa wa Madinat Munawwar leo watakula vizuri baba. Watafurahia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ukimfurahisha na yeye lazima akufurahishe. Maana yake ni kwamba kuelekea kwenye tukio letu iko namna ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Lakini ni jambo ambalo lina tija kubwa kwa sababu hii ni pre-event. Ni tunawakusanya wanafunzi kuelekea katika tukio letu. Kwa wale ambao wataona hii, maana yake watahamasika zaidi na lengo la kuwapeleka wana Kirinjiko litatimia kwa 100%. Nimesikia kuna mpango wa futari. Yes, baada ya tukio hili la kutoa futari kwa watoto yatima, sisi wenyewe wana Kirinjiko tunafanya mpango wa kufuturu pamoja kwenye eneo. Na wanahabari? Wanahabari hampo. Labda awe mwanahabari aliyesoma Kirinjiko. Kwa tutakutana pale, tutafuturu pamoja wana Kirinjiko, tutafurahia pamoja na baada hapo tutaelekea katika maadhimisho yetu. Haina mwaliko hiyo? Mwaliko utakuwepo lakini sio press conference. Kimya. Sema wanahabari hamna hii. Mtu anauliza mtandaoni. Yaani anasema mpaka dakika hii aamini kwamba umesoma Kirinjiko. Mpe angalau moja. Jambo la muhimu sana hilo. Sasa nyie hamjawahi kuona watu wanoko katika maisha yenu. Leo wacha niwaletee mtu mnoko vibaya mno ambaye alikuwa choki. Said Zuberi njoo bana. Ndo gwiji. Mtu anongwa. Huyu bwana alikuwa mwalimu wetu.